tareke wa hiro na kaira rete kidu sikuna wimbo ina iba kwa ifa na wakikuyu leke wa hiro wa ne gai ile ya rete kidu hiwega tewega wega makedia ho we wa yori ro ne da leke wa odiri kanaga na ne wa chekire wega anyoni ama niki wahi yone kita hili ya wetikiki. Nilini ulipewa na Mungu. Na unasema hauna. Na Biblia inasema ya kwamba hata yule hana. Hata kile kidogo hako nacho. Hata nyanganyo. What did God give you? Wakati Mungu alikutuma katika hii kanisa. Kwa sababu alikutuma ulitumwa hapa. Mungu alikutuma kufanya nini? Hilo ndio swali inastahili kuwa unajiuliza kila wakati. Tuliletu wakwa litujaze viti. Aleluya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliletwa tufanye nini? Mungu alituunganisha tukawa mwili mmoja tufanye nini? Hiyo ndio swali ambayo unastahili kujiuliza kila wakati. Na kama haujui, uambie Bwana, nifungue macho yako na macho yangu nijue kwa nini ulinileta katika hii kanisa. Because there is a purpose ambayo ifanye Mungu akulete hapa. Praise the name of God. Uanze kuomba kutoka siku ya leo. Ukiuliza Mungu, ndio nilisikia sauti ya kwanza iliyoniambia enda katika ile madhabahu. Enda katika kanisa lile. Nataka sauti ya pili kutoka kwa Bwana. Ndio nilikuja, nilishukua hatua ya imani na nikafika hapa. Bwana, ulikuwa unataka nifanye nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaendaka kwa shamba, unaendaka kusimama. Atiliyabiwa mama yangu, wakati ulikuwa tunaenda kwa shamba, nikuwa naona tunabiwa na mama yetu. Amukeni mwende kwa shamba. Lakini hatu wapi, tunaenda kufanya nini? Sisi tunaenda kwa shamba. Lakini ukifika kwa shamba, unaenda kusimama kwa shamba. Niliyabiwa nikuje kwa shamba. Unasimama kwa shamba, masaa inaenda, masaa inaenda, masaa inaenda, jioni inafika. Unarudi nyumbani. Kweli, tulikuwa tunafanya niko kweli? Kuna watu wametumwa kwa kazi ya Mungu. Lakini bado wanasimama. Na waliambiwa endeni kwa shamba rani. Mungu akikuangalia katika ulimwengu wa rohoni, bado umesimama na jembe umeshika. Jembe ni kipawa ambacho Mungu amekupatia. Hatukuletwa kwa shamba la Mungu tusimame, tuliletwa tulime, tutende kazi. Ni kazi gani ambayo umeitiwa na Mungu? Sana mbona na wanaanza wengine hata kutukuzwa. Haleluya. Lazima ujue ni nini umeitiwa na Mungu. Na kama hujasikia sauti, ambia Bwana, nena tena. Niko hapa. Unataka nifanye nini? Kwa sababu Mungu anajua kuna kazi amepitia. There is a work that umeitiwa. Na kuna wengine watarudi wakati Kristo atakapokuja. Wakati kazi zitakapokuwa zinawekelewa kwa ratibu zikipimwa, ile kazi ambayo ulimfanyia Mungu, kuna wengine kazi hazitaonekana. Lakini ulikuwa mtu wa kanisa. Hiyo kanisa ulienda, lakini ulifanya nini? Kile wataaibika. Hiyo Daniel anasema hivyo. Hiyo chapter ikimalizia ya kitabu cha Daniel. Ya kwamba wakati Kristo atakaporudi, wakati tutafufuliwa, kuna wengine watafufuka katika aibu. Na wengine wafufuke katika utukufu. Hiyo ni kulingana na ile kazi ambayo umemfanyia Bwana wakati huu uko hai. Na usione kama wakati inakugojea, ni wewe kukibizana na wakati ambao umepewa. Lazima uelewe nyakati za Mungu. Kwa sababu hizi nyakati si za kudumu. Hizi nyakati zinapita. Na zikipita, wakati mwenye kazi atasema kazi imemalizika, utasimamisha nini mbele zake aliyekuita kwa kazi yake? Praise the name of God. Wakati mwenye kazi atasema stop. Nilikuwa naona wakati tunafanya exam, examiner alikuwa anatuambia 20
minutes remaining. 10 minutes remaining. 5 minutes remaining. Ujue katika ulimwengu wa rohoni, hivyo madakika inavyojihesabu. Kuna siku itafika, uambiwe stop. Kono juu, pens on the table, stand up. Wana Yesu asifiwe. Amisha nini? Kwa hivyo ile sauti ya Bwana ambayo imekunenea, irudi irejelee tena. Rejelea pale tena. Uanze tena kutoka pale, kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Kwa hivyo, lakini Bwana akaniambia mstari wa saba. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamini. Mstari wa nane inasema, akaambiwa usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nami nikuokoe, asema Bwana. Usiogope. Hiyo ndiyo neno la pili aliloambiwa. Watu wengi wanakosa kumfanyia Bwana kazi kwa sababu ya kuogopa. Ukipewa kazi hata kama ni ya kuongoza ibada, ukiangalia vile wale watu utasimama mbele yao, unaogopa. Ukipewa kuhubiri katika Afrika, unaogopa. Unaogopa macho ya wanadamu. Lakini Biblia inakuambia leo ya kwamba ogopa. Fear not. Kwa sababu mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, nikusaidie ufike mahali ambapo nataka ufike. Fear ni kitu ambacho kimemaliza maono ya wengi. Wanadamu watasema nini? Watasema nini? Nitahubiri, watasema nini? Nitaongoza ibada, watasema nini? Nitafanya hii kazi ya ushering, watasema nini? Fear. Ndio Mungu anasema, ondoa uoga. Na ili ukaweze kutekeleza yale majukumu ambayo Bwana amekupatia. Wengine wanapewa ujumbe wa Bwana, na hiyo ni kazi pia ambayo Mungu amekuleta hapa. Wewe ulete message, you seek God, you bring message here. Lakini wengi wanatoa message lakini wanaogopa kupeana. Mimi ni mtoto, niliangalia watu, nikaona wale watu mtasimama mbele yao, hiyo ujumbe nikafukilia, nikarudi nayo nyumbani. Hiyo ujumbe hiyo utakufanya uojeke. Bwana Yesu asifiwe. Utapatwa na pressure. Deliver what God has given you. Kile Mungu ametia ndani yako ashiria. Wewe wachana kwa maswali, watu watasema nini? Deliver that message. Wacha watu wahitaji vile watachaji, lakini wewe umefanya ile Mungu amekupatia. Umefanya yale majukumu ambayo Mungu amekupatia. So the Bible says, fear not. Usiogope. Kwa maana Mungu ako pamoja nawe. Genesis 15, Mungu akamwita Ibrahim. Akamwambia, Abraham, don't be afraid. Usiogope Abraham. Because I am your shield. Mimi ni ngao yako. Huu ni wakati Musa Ibrahim alikuwa anaitwa na Mungu akaenda aweze kwenda katika nchi ambayo Mungu atakayemuonyesha. Mungu akamwambia Ibrahim, usiogope. Maana niko pamoja nawe. Nitakufanya taifa kubwa. Nitakubariki. Akampatia promise. Na watu watakao kubariki nitawabariki. Watu watakao kulaani nitakulaani, nitawalaani. Watu watakao simama na wewe, nitasimama na wao. Usijali ni wangapi wanaokuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ni wangapi wanakudharau. Mungu anasema yule atakudharau, Mungu atamdharau. Yule atakulaani, Mungu atamlaani. Kwa hivyo Ibrahimu akaambiwa, wewe simama imara. Stand firm. Because you will be a blessing. Utakuwa baraka kwa wengi. Wengi ambao Mungu anataka kutumia, watakuwa baraka kwa watu wengi. Ndio Mungu anakuangalia ukiogopa na ukipoteza wakati, hata Mungu anakuwa na huzuni. Na kuna watu ambao wanakugojelea ukaweze kuwa baraka kwa wengi. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia Ibrahimu, I will make you great. Nitakufanya uwe mkubwa. Lakini ni ukikubali kuchukua hatua ya imani ya kusimama na kutekeleza yale ambayo nimekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope jambo lolote, kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Kile kidogo ambacho Mungu amekupatia,
fanyisha kazi, fanyisha kazi, kwa sababu malipo yako itatoka hapo. Nijapenda tuangalie, nijenda kumalizia Psalm 32. Hiyo ndiyo maandiko nitamalizia nayo kwa dakika tano hivi, na najua kwamba tutabarikiwa. Mungu anasema ya kwamba Psalm 32 mstari wa 8, Mungu anasema usiogope. Kwa maana gani? Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hivyo wewe, sio wewe unajionyesha njia, sio wewe unajiongoza wewe, Mungu anataka tu uchukue hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha. Kwa hivyo Mungu atakufundisha yale mambo ambayo unastahili kufanya. Ukiingia katika hiyo kazi, Mungu ndiye atakutrain kuifanya, sio wewe. Mungu ndiye atakufundisha, Mungu ndiye atakuonyesha vile utakavyotekeleza hayo mambo ambayo ameiweka mbele zako. Kwa hivyo anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hivyo hata njia utakayoiendea ni Mungu atakuonyesha. Kwa hivyo wewe ni usikie sauti ya Bwana na uishike, ikuongoze, ikuelekeze mahali ambapo Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa rohoni kuna shule ya Mungu ambayo Mungu anafundisha, na Mungu anafundisha watu kwa njia tofauti tofauti. Mungu anafundisha watu kwa njia tofauti. Vile Mungu analifundisha sio vile wewe anaweza kukufundisha. Haleluya. Na mafundisho ya Mungu ni aina aina. Kuna wengine utafundishwa kupitia kwa ushungu, ufundishwe kungojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu akufundishe tu kumngojea. Unakaa kwa nyumba bila chakula, hujui utakula nini, hujui watoto watakula nini, lakini Mungu anakuambia ningojee, itakuja. Praise the name of the Lord. Maybe ni house rent, pesa ya kulipa nyumba, lakini Mungu anakuambia ningojee, nitaleta pesa. Lakini ukishindwa kungojea Mungu, utatenda jambo lingine kinyume. Na ukitenda jambo lingine kinyume, Mungu atakuondokea. Mungu atakarakana na wewe. Na ndio Mungu anasema ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoipitia. Hata kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, Bwana nataka kusoma kwa shule yako. Watu aliimba hiyo wimbo nikamhurumia. Shule ya Mungu saa ingine iko na mauchungu na maugumu kidogo. Nataka kusoma kwa shule yako. Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Mungu sio kama shule hizi tunasoma, ambayo unapatiwa na mzazi kila kitu. Ukisikia umepelekwa academy, kuna wakati Mungu alinionyesha amenipeleka university, nikafurahi sana. Ah, nikaona sasa hii maisha inakuwa mazuri. Ukiona ukipelekwa kambi na Mungu university, for higher studies. Hallelujah. Ukisikia Mungu anakupeleka for higher studies, ni ile majaribu yote haujawahi pitia utaipitia kwa hiyo university. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile jaribu haujawahi pitia utalipitia hapo. Wakati nilikuja kuelewa kile Mungu alikuwa anamaanisha, kanuni za Mungu ni hivyo hivyo. Haleluya. Kamwambia sawa. Kwa hivyo anasema ya kwamba atakufundisha. Wangapi wako tayari kufundishwa na Bwana? Hapa sasa sio mwanadamu. Ukikubali kusikia sauti ya Bwana na kuitii, Mungu mwenyewe ndiye anakujaga, anakuwa headmaster na instructor. Na anasema ya kwamba nitakushauri, yeye mwenyewe ndiye atakushauri. Haleluya. Na ndio sasa unaonaga wengi wamefika mahali wamekwazika, wamekufa moyo. Hapo ndipo sasa wengine wanafikaga wanasema hata hii wokovu imekuwa gumu. Hapo ndipo wengi wanafika wanasema ya kwamba mimi Mungu anipendi. Mimi ninaomba, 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 hakuna majibu, ni Mungu anakufundisha. Praise the name of the Lord. Na njia moja ya Mungu kufundisha mtu wake ni kunyamaza. Mungu ananyamaza. Ananyamaza, unaitana, hakuna mtu anaitika. Na wakati amenyamaza, anaangalia reaction zako vile utaliati.
Unajua ukienda kwa nyumba ugonga koke mlango haufunguliwi. Unauliza hapa hakuna watu? Baada nyumba kumetulia. Sasa hapo kwa mlango ndio mtu waga anaanza kutukanana. Ah, watu wako huku hawana akili sijui nini. Kuna watu wametukana Mungu kwa sababu Mungu amenyamaza. Praise the name of the Lord. Ukisikia Mungu anasema atakufundisha, wewe unyenyekea na ukubali kufundishwa. Ile mambo Mungu anataka ujue na ili aweze kukufanyisha ile kazi anataka ufanye. Kwa sababu hata katika serikali hauwezi kupewa kazi ambayo haujasomea. Hauwezi kupewa kazi ambayo haujafundishwa. Kwa Yesu asifiwe. Kama hauwezi haujai lala njaa, unawezaje kutia mtu nguvu ambaye amelala njaa wewe? Bwana asifiwe. Oya ndio hivyo anati atalala mahuti. Unajua? Nilisikia mtu mkubwa wa serikali akiulizwa mkate inatokaga pesa ngapi, akasema mkate Kenya iko bei ya hizi 500 tu. Zinatoka panje. Nikaona mtu ambaye hajawahi kula shida. Mkate inatokaga 50. Alisema inatoka 50. Ah, inasoma inatoka 500. Yeye anaona ni pesa kidogo kwa sababu hajakula shida. Ndio Mungu anafundishaka watu wengine katika njia ya kukosa waelewe ile uchungu. Wengine wanasikiaga. Na hili hata wakati utaenda kufanya mtu counseling, utamfanyia counseling ambayo inamaanisha. Hallelujah. Kama hujawahi lala hospitali, mtu ambaye amelala hospitali unaweza kumwambia nini? Unaweza kumwambia nini? Hallelujah. Ndio unaonaga wateule wengine vile wanaongeanga. Unashindwa sasa hapa huyu ni mtu ama ni shetani? Mtu amekuja kukutia nguvu ndio, lakini ile maneno anaongea. Kwanza usikia mtu akianza kukuambia, unajua mtu anavunanga kile amepanda. Hiyo ni lugha za Wakristo. Hizo ndizo tunaongeaga sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akiwa kwa shida usimwambie kwamba anavuna. Wewe hujui kile alipanda, wewe saidia yeye. Lakini watu ambao hawajakula shida wanaambia mtu unavuna. Praise the name of the Lord. Na wengine wanakuambia mambo mengine ambayo huwezi kuelewa. Mtu akiwa kwa shida anakuwa na moyo unakuwa very weak. Especially mtu mgonjwa, mtu ambaye anapitia katika shida mbalimbali, anapitia katika dhiki, unastahili kuelewa kile kitu ambacho anakipitia. Na ili hata yale maneno utakayotoa kwa kinywa chako iwe ni maneno ambayo iko na mwelekeo. Niliwaambia kwa siku ingine, wakati nilikuwa kijana mimi nilikuwa natembea mahali naona watu wamejaza madawa kwa nyumba ya watoto na shida wako, ni watu hawana imani. Hao silikuomba tu ngoja inaondoka. Praise the Lord. Ni mtu ambaye hajafundishwa. Wakati nilipata watoto kwangu hakujai kosa madawa. Na kweli ninaomba na niko na imani, lakini madawa bado iko pale. Mtu ambaye amefundishwa na Mungu atajua zile shida watu wanga wanazipitia. Ndio Mungu anasema kwamba nitakufundisha na hii nalo ufundishe wengine. I will train you so that you can train others, na kuwaonyesha njia ni hii hii. Praise the Lord. Wakati nilianza kuona magonjwa kwangu kwa nyumba, nikajaribu sasa ati nikukemea. Unajua sasa sasa nikukemea pepo haiendi. Unaenda hospitali saa 6 usiku. Unasema nimekubali. Lakini wale watu ambao Mungu amefundisha mambo, hawana shida, wanaelewa hii ni hali za maisha. Ndio Mungu anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri. Haleluya. Na anasema kwamba jicho langu litakutazama. Kwa hivyo mambo yote ambayo utakuwa unayapitia, hata kama unaita Mungu anasikia amenyamaza, Biblia inasema kwamba jicho lake litakuwa juu yako. Kwa hivyo yale unapitia siku ya leo, usione kama uko peke yako. Hata kama umeitana kumenyamazwa, Mungu anasikia na jicho lake linakutazama. Hata kubali kuangamia katika hiyo shida, hata kubalia ukufe. Haleluya. Atakuongoza. Atakushikilia, although utaona kama uko peke yako, lakini hauko peke yako. Si mnaona yule tai vile anavuga mtwini watoto wake wakati anawafundisha kupaa angani? Huanga anawaketishia katika mgongo wake, wanatembea kwa hewa, alafu anajiashiria na ashiria huyo mtoto.
Mtoto kwa sababu ya uoga anaanza kufanya hivi kwa uoga, lakini mama yake anamwangalia. Atajishika, atafanya tu hivi, mtoto anaanguka kwa mgongo yake. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Unaweza kuona kama Mungu amekunyamazia, lakini hajanyamaza, jicho lake linakutazama. Lakini kile Mungu huanza anaangalia ni reaction zako wakati unapitia katika shida. Utajibehave aje? Utakutukana Mungu, utatukana wanadamu, utaiba, utaenda kukopa madeni mengine. Hapo sasa ndipo mtu huanza anagukia mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie sauti ya Bwana vile inavyonena. Naye Bwana atatuongoza na kutuelekeza. Haleluya. Mungu hatakubalia kuangamia katika shida. Ako pamoja na wewe. Amekushika mkono. Usione kama uko peke yako. Ndiposa Psalms 23 inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Sitapungukiwa. Katika bonde la uvuli wa mauti ataniongoza. Pia utapitia katika bonde, unaona giza. Unaogopa. Lakini Biblia inasema Mungu ako pamoja nawe hata katika hiyo giza. Haleluya. Hata katika hiyo giza Mungu ako pamoja na wewe. Hata katika hiyo ugonjwa Mungu ako pamoja na wewe. Hata katika hiyo dhiki, hata hiyo katika kukosa hata chakula, hata pesa za nyumba, Mungu ako pamoja nawe. Haleluya. God is with you. Mungu anataka tu uone, aone vile utakavyojibehave. Aone kama hapa kama niko na mtu ama sina. Mungu anaangalia kwa watu wake hivyo. Hauna honga ya menya kila kadi na mulitu wa vila. Kanaji hii. Niko na mtu ama sina. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine wanafukia kwa nyumba. Badala washukue maneno waende waongee radio ni vizuri. Hiyo nyumba imewekwa kufuli. Unajua hiyo inakuwa mtihani. Inakuwa mtihani mkubwa sana. Mungu anataka aone reaction zako. Ndio umetoka kwa kanisa, umekuta kikufuli kikubwa kimewekwa kwa mlango. How will you behave? Utafanya nini? Utachukua nyundo, si ndio? Na talipo umoe. Hapo ndipo shida zako zitaongezekea. Praise the name of the Lord. Mungu anatafuta maneno mazuri ya kuendea na ndio wake kuongea na yeye. Haleluya. Ongea na yeye, mpe ahadi. Si hata Mungu anatupatia ahadi. Nitakuja, nitawabariki. Hata wewe patia ahadi wako nini? Ahadi, pesa nitapata. Praise the name of the Lord. Nitakulipa. Nifungulie kwa leo tu watoto wapate mahali pa kula. Lakini ukichukua kufuli wali, shida imeanza hapo. Niliwaambia kuna siku nilihama kwa nyumba moja usiku. Lakini shida ilianza hapo. Nikaanguka mtihani. Praise the name of the Lord. Tusikubali kuanguka mtihani. Tujue ya kwamba jicho la Bwana linatutazama. Nataka tusimame juu. Tuambie Bwana atusaidie. Kwa sababu Bwana ako pamoja nasi siku ya leo. Anasema ya kwamba nitakuongoza.